Fei Toto anamuona mlinzi wake wa kulia Kibwana Shomari. Twisti la Kisinda. Saidoni Bezonkiza anajaribu ku drive na kuingia ndani. Saidoni Bezonkiza anajaribu kuingia tena, ametenga pasi ile kwa Deus Kaseke. Ni Mwaisa katika ardhi ya nyumbani. Deus David Kaseke anakwenda kuadhibu Mwalimu Mchele. Dakika ya 13 ya mchezo. Bao la kuongoza kwa Young Africans. Deus Kaseke akienda kuongoza mashambulizi katika kikosi cha Young Africans. Saidon Ibasonkiza. What a drive. Ndani ya 18 akatenga pasi moja kwa Deus Kaseke. What a finish. Huu ni upupu wa macho ambao unawasha moyoni. Kama ukiacha kuita hiyo basi kimani ngumi ya tumbo ambayo inavimbisha uso. Deus David Kaseke 1-0 Young Africans. On fire Deus Kaseke, ni bao lake la 4 katika ligi msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara.